baba yake akiweko. Kwa nini wewe uanze kuhangaika na kushughulikia mambo ambayo hauyawezi? Mwambie baba. Na kama Mungu ni baba, kwa hakika atakushughulikia. Nimemwona Mungu. Wakati mmoja nilijipata kwamba niko na shida kubwa. Nilikuwa nataka karo ya shilingi 1080 kumpeleka mtoto wangu shule. Nikakimbia kwa huyu baba. Nikapiga magoti kanisani, nakumbuka nilikuwa pekee kanisani na ilikuwa ni siku mbaya. Haya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Siku ya leo nataka kukuzungumzia kuhusu mafadhaiko. Na ujumbe unasema geuza kufadhaika kwako kwa maombi kwa Mungu na amani ya Mungu itatawala roho yako. Turn your anxiety into prayer to God and the peace of God shall keep your heart. Na itasoma kutoka kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7 na pia Mathayo 6:25. Biblia inasema hivi: Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests be known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Matthew chapter number 6 verse 25. Therefore I say to you, take no thought of your life, what you shall eat or what you shall drink, nor yet for your body, what you shall put on. Is not the life more than meat, and the body than raiment? Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumelisoma neno lako, na tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ninaomba ya kwamba unisaidie kumzungumzia huyu anayenitazama na hata pia nami nijizungumzie kuhusiana na neno hili lako lipate nafasi ndani ya maisha yetu ili tuishi kulingana na mapenzi yako. Maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Ninajua ya kwamba tunapoanza mwaka huu ya kwamba kunaye matarajio mengi ambayo kila mtu ako naye. Na kwa hakika kuna mambo pengine ulikuwa nataka yatendeke mwaka uliopita ama majira ambayo yamepita, lakini bado hayajafanyika. Na una matarajio makuu ya kuendeleza makusudi yako ama kuona ya kwamba kile ambacho unataka kifanyike kimefanyika. Lakini pamoja na hayo, unaweza kuwa unaangalia upande huu na upande ule mwingine, unaona ya kwamba mambo hayaji kama jinsi ambavyo unavyotaka. Na nikasema hapo ya kwamba hakuna hakikisho ya kwamba majira haya yatakuwa ni majira mazuri. Lakini majira haya yatakuwa mazuri tu. Kumbuka nilisema ya kwamba hapo awali, majira haya yatakuwa ni majira mazuri tu kwa wale ambao watakao yafanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na niseme hivi, wasiwasi unaweza ukakupata ama kufadhaika kwa sababu ya mambo mengi ambayo unataka kuyafanya lakini hayaendelei. Hakuna jambo ambalo linasonga. Unataka kufanya jambo fulani lakini ukitazama vizuri unaona ya kwamba hakuna matumaini. Hakuna jambo ambalo linakusaidia ama kusupport. Hakuna jambo ambalo linakusupport kufanya lile jambo unalotaka kufanya. Na ninajua kabisa mwanadamu akifika kwa wakati kama ule anakuwa na hali ya wasiwasi, anakuwa na hali ya kufadhaika, unaanza kukimbia kimawazo, kujiuliza maswali mengi: mbona hili jambo halitendeki? Mbona hili jambo halifanyiki? Kwani nimekosea wapi? Kwani maisha haya yako jinsi gani? Na unaanza kuwa na masumbuko ndani ya moyo wako. Lakini neno la Mungu linatuambia, kwanza limetanguliza kwa kutoa warning. Tunaambiwa kwamba be careful for nothing. Tumeambiwa kwanza, neno la Mungu kwanza limetangulia kwa kutuambia tusisumbuke kwa jambo lolote. Tusisumbuke. Mara nyingi neno la Mungu huja kinyume na mapenzi yetu. Huja kinyume na vile ambavyo tunavyofikiria ndio sawa kufanya. Ninaona ya kwamba kama mwanadamu ni vizuri kushughulika na kuhangaika,
lakini neno la Mungu linaniambia nisihangaike, nisifadhaike. Na nataka ufahamu mambo haya kwa sababu yatatusaidia katika maisha, yatatusaidia kuwa na amani ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Ukweli ni kwamba kufadhaika, wasiwasi ambao tunapata kwa sababu ya mbao, kwa sababu ya mambo ambayo yametuzunguka, kule kufadhaika kuna uwa kitu ambacho kinaitwa furaha ya Mungu ndani ya maisha yetu. Kunafanya sisi kuwa watu ambao wanakaa hawana amani, kwa sababu mafadhaiko ama mahangaiko ni adui ya amani ambayo inatakikana kuwa na Mkristo. Mkristo yeye akiwa na mfalme wa amani ndani yake anastahili kuwa na amani wakati wowote. Mafadhaiko ambayo tuko naye na kuhangaika, hayo yanakuwa ni adui ya amani ambayo Kristo ameweka ndani yetu. Jambo lingine ambalo linafanya ni kuambia usifadhaike ni kwa sababu usoni, the future is not ours. I'd like you to understand that the future do not belong to us. The future belongs to God. But it is God who takes us into the future. And that's why we should totally depend upon God. Usoni sio wetu. Usoni una mwenyewe. Yeye ndiye anayejua siku zetu ziko namna gani. Yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu. Yeye ndiye mchungaji wa maisha yetu. Na kumbuka ya kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Daudi akakiri akasema maneno hayo. Na mafundisho ya kweli ni kwamba mchungaji huyo ambaye ni Yesu Kristo, yeye habaki nyuma ya kondoo. Yeye huenda mbele ya kondoo. Kwa hivyo mahali ambapo yeye yupo, nasi tutaenda mahali pale. And our future is sure because Jesus is the shepherd. Hakuna haja ya kufadhaika ndugu yangu, because God is the great provider. Unasaidi kusema amina kwa sababu ya jambo hilo. God is the great provider. Amen. Ako katika maisha yetu, kila hatua tunayochukua ya kesho, kila wakati tunaposonga kesho, yeye yuko pamoja nasi. Yeye anatujalia na anajua kile ambacho ni chema kwetu. Yeye ni Mungu ambaye anajali. Ya, anatujali kabisa, anatufikiria, anatuwaza kabisa. Kufadhaika kwetu kunaangamiza furaha yetu ya baraka ambazo Mungu ametufanyia hapo awali. Ninataka kusema nini? Wende ikawa Mungu alikutendea muujiza wakati moja ulikuwa na shida, akakutendea muujiza mpaka ukasema ya kwamba kwa hakika hapa ni Mungu, hapa sio mwanadamu. Kwa sababu kama sio Mungu amefanya hii kabisa, ningeangamia. Akakutendea baraka fulani, akakufanyia mambo mengi. Yaani ukitazama nyuma utaona ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu amekufanyia. Ukitazama nyuma utaona ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu amekutendea. Lakini kuhangaika kunadunisha nguvu za Mungu, kunadunisha baraka za Mungu, kunadunisha miujiza ya Mungu aliyekutendea hapo awali. Kwa hivyo usihangaike ndugu yangu, usihangaike dada yangu. Mtazamie huyu Mungu kwa sababu yeye ana usoni wetu na anajua kabisa jinsi ambavyo tutakavyoelekea katika maisha haya. Kuhangaika kwetu kunastahili kupelekwa kwa Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi. Somebody said somewhere that prayer is a true philosophy. Ya kwamba maombi ndio filosofia ya kweli. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tukiomba maombi ya kweli, kwa hakika Mungu hujibu hayo maombi. Na ni vizuri kujua kumtarajia Mungu wakati tunapoomba. Jambo moja nimejifundisha katika maisha ni kutoona jambo lolote likiwa ngumu. Kuna mambo ambayo yanakuja katika maisha yetu, hata tunapotazama tunaona ni kama yanatuletea aibu. Lakini ukweli ni huu. Wewe ndiye unayeona ya kwamba kana kwamba mambo hayo yanakuletea aibu. Lakini mbinguni inafurahia wakati ambapo unafurahia shida zako. Una amani katika shida. Kwa sababu Mungu katika kipindi kile ambacho unachopitia cha majaribu,
anakuja kukubariki, anakuja kukuinua, anakuja kukutendea. Na kwa hakika kikutendea, utasema huyu ni Mungu ametenda hili jambo. Mpendwa, maombi ndio funguo ya mahangaiko yetu. Unapohangaika, unapoona mambo yamekuwa mazito, unashindwa utafanya nini? Geuza mambo hayo kwa maombi. Piga magoti mbele ya Mungu. Mwambie Mungu, tazama mashida ambazo niko nazo. Tazama mambo ambayo niko nayo. Mungu wangu, Baba yangu liye juu mbinguni, nikumbuke. Na kwa hakika Mungu atakukumbuka, kwa sababu maombi ndio ya pekee, ndio filosofia ya kweli, ndio filosofia inayotenda kazi. Shida zetu, nataka utambue ya kwamba shida zetu huondoka wakati tunapoomba. Ukiomba tu, shida zako zinaanza kudondoka. Ukiomba, shida zako zinaanza kufifia. Maombi, hata kama jambo lile unaomba halijafikia, lakini ukiomba, kuna furaha ama amani fulani inakuja ndani yako ya kwamba Mungu anashughulika. Na kwa hakika mahangaiko yako yanaanza kufifia. Wasiwasi wako unaanza kuondoka. Na amani ya Mungu inaanza kuingia ndani ya moyo wako na inatawala roho yako. Hii amani tunaambia kwamba imepita ufahamu wote. Imepita ufahamu wote. Hii inamaanisha namna gani? Amani hii haitakuzuia kukula na kunywa ati kwa sababu haujalipa nyumba. Utakula na utakunywa kwa sababu una amani ndani ya moyo wako. Hii amani imepita ufahamu wote. Hii amani itakufanya ulale usingizi mnono hata kama haujalipia watoto karo ya shule. Utalala, ukweli ni kwamba hata ni kuamshwa utaamshwa kwa sababu una amani. Hii amani inapita ufahamu wote. Hata mambo yakiwa mazito jinsi gani, hii amani ya Yesu Kristo inatawala moyo wako, inatawala roho yako. Na hiyo ndio amani ambayo inaondolewa na mahangaiko. Usikubali mahangaiko kuondoa amani yako. Omba wakati unapata ya kwamba jambo ni mambo ni mazito, mgeukie Mungu kwa maombi, mgeukie Mungu kwa kupiga magoti, mgeukie Mungu kwa kilio, na Mungu atashughulika. Yeah. Tunastahili kumpelekea Mungu mambo yetu yote, mahangaiko yetu yote, kwa njia ya maombi, kwa sababu yeye ni Baba. Yeye ni Baba. Hebu niambie, ni mtoto mgani anashughulikia rent ya nyumba baba yake akiweko? Baba ndiye hushughulikia. Hebu niambie, ni mtoto gani ambaye anashughulikia watakula nini na baba yuko uhai? Baba ndiye anayeshughulikia. Kwa nini wewe uanze kuhangaika na kushughulikia mambo ambayo hauyawezi? Mwambie Baba. Na kama Mungu ni Baba, kwa hakika atakushughulikia. Nimemwona Mungu. Wakati moja nilijipata ya kwamba niko na shida kubwa. Nilikuwa nataka karo ya shilingi 1,080 kumpeleka mtoto wangu shule. Nikakimbia kwa huyu baba. Nikapiga magoti kanisani. Nakumbuka nilikuwa pekee kanisani, na ilikuwa ni siku ambayo ninajua kabisa hakuna mtu atakaye kuwa pale kanisani. Nikaenda nikapiga magoti. Kesho yake ilikuwa ni siku ya Jumamosi, na Jumatatu huyo mtoto alikuwa anahitajika kwenda kwa darasa kwa secondary form 1, na nilikuwa natakikana shilingi 1,080. Nikapiga magoti, nikamlilia Mungu, nikamwambia, wewe ni Baba, wewe usikie maombi ya kweli. Shida yangu ni hii, nipatie 1,080 itakapofika siku ya Jumatatu. Nikapiga magoti, na kwa hakika nikalia machozi, nikampatia Mungu machozi, nikamuelekeza, nikamwambia, tazama, haya ni machozi yangu. Na kwa hakika nikajua Mungu ameyaona machozi yangu ambayo yalidondoka kwa mikono yangu. Nikamwambia, haya ni machozi yangu, nikikuomba kwa sababu wewe ni Baba. Hebu nisikize. Nilipotoka hapo, nikaenda katika shughuli zangu za kawaida, lakini kafika wakati nikaingia kwa kompyuta kuangalia email, nikapata mtu ameniandikia email ananiambia ya kwamba amenitumia $1,000. $1,000. Na amenitumia kwa Western Union.
dola 1000 wakati huo dola ilikuwa ni shilingi 80 ikawa sasa niko na 1080 ile ambayo nilikuwa namwambia Mungu anipatie. Kwa hakika huyo ni Mungu. Jumatatu mtoto wangu alienda shule kama watoto wa matajiri wale wengine. Bwana tukuzwe sana. Hivyo ndivyo ninavyosema ya kwamba Mungu wetu ni baba. Hebu na tumfanye baba. Wacha tuache kujifanya watu wazima, tujifanye watoto mbele zake Mwenyezi Mungu. Na tutaona miujiza ya Mungu katika maisha yetu. Yeye ni baba. Ni kazi ya baba kushughulika. Ni kazi ya baba kujua nitakula nini. Ni kazi ya baba kujua nitavalia nini. Ni kazi ya baba kuhangaika yeye mwenyewe. Nikiwa mwana sihangaiki. Ni kazi ya baba. Tumwambie Mungu wewe ndiye baba katika mahangaiko yetu. Wacha Mungu achukue mahangaiko yako. Na ukigeuza mahangaiko yako na shida zako kwa maombi, amani ya Yesu Kristo itatawala ndani ya maisha yako. Na kuambia hivi, utakuwa na amani throughout. Utakuwa na furaha throughout. Iwe shida, isiwepo shida. Wewe hautabanduka katika kuwa na amani ndani ya Kristo Yesu. Kwa sababu shida zako na maangaiko zako umempelekea Bwana. Sikiza. Ninasema ya kwamba hiyo amani lazima ije ndani ya Kristo Yesu. Kama hauko ndani ya Kristo Yesu, hauwezi ukapata ile amani. Wewe utahangaika na utasononeka na utagonjeka, utaenda hospitali kwa sababu ya ulcers, utakuwa na shida nyingi katika maisha yako. Lakini ukimkubali Yesu, mahangaiko yako yatafika mwisho. Ukimpatia Yesu maisha yako, ukimpatia Yesu moyo wako, Mungu atakuwa baba. Na baba ataanza kushughulika, maana wewe ni mwana wake. Wenda ikawa unasikiza huu ujumbe na hauna Yesu, hautakubali Yesu atawale maisha yako. Nataka kukuambia hivi, kubali Yesu leo. Ni rahisi mno. Baada ya maombi ambayo nitakwambia uombe, utakuwa umepokea Yesu Kristo. Ni rahisi sana. Ni kama ukiwa na kiu. Ukiwa na kiu. Ni kama ukiwa na kiu, unayapata maji, unayakunywa mara moja. Ni kama mtu anabisha kwa mlango, unamfungulia. Kwa sababu Yesu anasema ya kwamba, ni nani aliye na kiu, aje kwangu na nitamnywesha. Na anabisha mlangoni, ukimfungulia, ataingia na kukaa ndani ya moyo wako. Atakula pamoja nawe, na utafurahia mema yake. Kubali Yesu Kristo, ndio mahangaiko yako yafike kikomo. Maana Mungu atakuwa baba yako. Utafanyika mwana kwa kumkubali Yesu Kristo. Utazaliwa mara ya pili, utazaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na utakuwa mwana wa Mungu na hautahangaika. Kama ungependa kupokea huu wokovu, ili Mungu aanze kutembea nawe kama baba, omba haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua siku ya leo ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na sina baba wa kunishughulikia. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote. Nioshe na damu uliyomwaga pale msalabani. Nitakase. Niokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama umeomba hilo ombi, kwa hakika sasa wewe umefanyika mwana wa Mungu, na Mungu kama baba ataanza kukushughulikia. Wenda ikawa ulikuwa na jambo ambalo ulikuwa na tutaliombea pia, na Mungu atashughulika. Ninaamini ya kwamba Mungu atakutendea. Unaposikiza mahubiri haya, mafundisho haya, Mungu atakushughulikia. Nina hakika, ninajua maombi hufanya kazi. Na sasa kile kabla ya kuomba, nataka ufanye hivi. Tafuta kanisa linalohubiri wokovu, tafuta mchungaji wa mahali pale ama kiongozi wowote yeyote pale wa kiroho, mwambie kwamba uliokoka, ulisikiza mahubiri na ukaokoka, na watakusaidia kukua katika maisha ya rohoni. Wacha sasa niombe kwa sababu ya mahangaiko ambayo iko na wewe, niombe kwa sababu ya mambo ambayo yanafanya uwe na wasiwasi. Wacha niombe, na naamini ya kwamba Mungu kwa sababu ni baba atasikia maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
na kushukuru kwa sababu ya neno lako. Wewe Yesu ulituambia katika Mathayo 6:25 ya kwamba tusihangaike na maisha haya. Inadhihirisha kabisa ya kwamba tuna sehemu ndani ya maisha yako na wewe utashughulika. Tazama huyu ndugu, tazama huyu dada, ana mambo ambayo anataka yanamsumbua, anataka kuyafanya lakini hajui apitie wapi, hajui afanye nini. Ninaomba umalize mahangaiko yake siku ya leo, kufadhaika kwake kufike mwisho siku ya leo. Ninaomba utende muujiza, maana ninajua wewe huyasikia maombi, maana ninajua ya kwamba wewe ni Baba unayeshughulikia watoto wako. Tushughulikie Mungu wetu, washughulikie hawa wapendwa, mshughulikie huyu ndugu, mshughulikie huyu dada, na wacha aone mkono wako katika matendo yako. Asante Mungu, maana utatenda, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Ukisema amen, umekubaliana nami katika imani ya kwamba mambo hayo yatatendeka. Na Mungu kwa hakika atakutendea muujiza wako. Akikutendea muujiza wako, shuhudia wengine, waambie kwamba Yesu hufanya mambo haya. Mshuhudie, washuhudie wengine, waambie jinsi ambavyo Mungu jinsi ambavyo Mungu amekutendea. Hivi karibuni tunaanzisha kipindi cha ushuhuda wa miujiza, jinsi ambavyo Mungu ametendea watu. Watu wengine waamini ya kwamba Mungu angali anatenda miujiza. Mungu angali anatenda miujiza hata siku ya leo, mambo ambayo hayawezi kueleweka. Nimesikia ushuhuda ya mtu ambaye alipika na stove ambayo iko na maji kwa wiki mbili. Alitumia maji kupika wiki mbili. Hiyo ni mambo ambayo hayawezi kueleweka. Sayansi haiwezi kaeleza, na hiyo ndio tunaita muujiza. Tutaanza kipindi cha miujiza kusikiza vile ambavyo Mungu anavyotenda miujiza, na kwa hakika ukitaka kutufuata, tazama, ingia kwa YouTube, tafuta Rema Bit Media, na utaona jumbe zetu ambazo tunahubiri na kufundisha, na hata pia mashuhuda hayo utayasikia hivi karibuni, na Mungu akubariki. Kama umependezwa na mahubiri haya na mafundisho haya, enda pale katika Rema Bit Media na tunasema you like and then you comment. Just comment, we'd like to hear from you, and we love you, we bless God for you. Thank you. May God bless you, and may God favor you. May the grace of God be upon you. Yes, let the Lord bless you. Let the Lord bless you. You that are watching, may the Lord bless you. May the Lord bless you indeed. In Jesus' name, God bless you. Amen.